Welcome to Exclusive Vice. Good to see you. Karibuni sana. Wewe pale kwa Instant TV tumeletewa Beatrice, tumeletewa Ivy. Wakakalishwa hapo wawili wasichana wanaelewana already. Wameanza kuelewana sababu wameona, "Oh my god, kumbe tumekuwa tunadanganya na huyu kijana." Tukasema this are the kind of sanitization tunataka kuona. As in mnasukuma, mnarudi, mnakaa wawili mpaka msikizane. Sasa huyu Samoje akona Beatrice na Beatrice akona watoto wake wawili. Na kwa hii wakati bado anataka kupanga nini, anapanga harusi na Ivy. Ivy ajui kuko na watoto mahali, ajui Beatrice naye pia ajui kuna msichana mwingine anafanyishwa harusi na huyu Samoje, na Samoje amemwengage akaacha amemfunga macho. Huyu msichana akarudi kujua kuba huyu ni ujinga. Hii ni ujinga huyu kijana ananifanyisha. Sasa walikuja wote wakiwa wawili. Samoje hako hapa anashindwa, ni Ivy, ni Beatrice, ni Beatrice, ni Ivy, ni Ivy, ni nani? Wewe umesema unaolewa, kaanza sasa kuambia Beatrice. So umesema una move on. Kama unasema una move on, wewe move on. Sasa mimi naona Samoje ni pesa hapa kwa Ivy. Hapo kwa Ivy alikuwa ameona pesa na alikuwa ameona opportunity. Kwa Beatrice bado wako na mapenzi na Beatrice, lakini anaona sasa hapa kwa Beatrice kuna vile, unajua sasa niko na watoto, ndio Beatrice nampenda, lakini hapa kuko na bigger opportunity especially kikazi yake, and of course kuko na mama ako pale, mama kuna vile yani amependa huyu kijana, mama ya Ivy. Sasa Ivy amesema yeye hataki kusikia stories za harusi, tukamwambia good girl, you gonna get a nice guy, kwa sababu bado unaonekana msichana mdogo mzuri sana, kasichana karembo jameni. Haya, unaona sasa angekaa amezubaishwa hapo apate mtoto arudi ya realize, oh kumbe hata kuna mwingine. So walikuja wakiwa wawili, wakauliza Samoje, unataka nani? Hata sisi tukauliza Samoje, unataka nani? Yani Samoje hata akajielewi, hajui ni Beatrice, hajui nini. Tukawaambia sasa that is how you get fixed, hiyo ndio mzuri, because Beatrice na Ivy walirudi wakashikana, wakasema waje tumuulize maswali, anataka nani? Beatrice akasema sasa mimi sitaki kuzubaishwa, mimi wacha nijipange na watoto, lakini naona high chances za Samoje atarudi amerudi kwa Beatrice tena. Ile kitu inafanyanga mtu anaenda anarudi, alafu unajua sasa Beatrice akona watoto wake, ni ile anasema sasa sababu huyu ndio tu baba ya watoto, unajipata tu kwa huyu mtu, yani mpaka maisha yako inakosa ku move kwa sababu kuko na mtu wako hapa ako anakupush, anakusukuma hivi, anakurudi. Anyway, sasa Ivy naye amesema mimi amuta nipatie upuzi. Sasa mimi kwanza vile walishikana wakatoka wakicheka, nikasema ehe, Samoje ameshinda, anauliza sasa. Anauliza Sama, sasa ni nini huyu unanifanyishia? Tukamwambia hivyo ndivyo umekuwa unachezea wasichana. Aiva ndio mama kwa unachezea, so wewe kula hiyo sasa this time. So wengine kama Samoje, kuwa na plan. Money is not everything. Saa zingine unaweza pata msichana tu mzuri kama yule Beatrice, although hata Ivy si msichana mbaya, lakini sasa Samoje amecheza wote karate, amewacheza, alafu anajifanya wewe plan yako ni gani na nani, plan yako ni gani na cooperative, wewe ulianza kunidanganya. Yet yeye he was even cheating. The cheaters cheating one another. Aya, so mimi hiyo imenifurahisha sana, nikacheka nikasema Beatrice you gotta move on, lakini Beatrice ku move on itakuwa ngumu kwa sababu atakuwa anapata huyo jamaa anamsukuma tu anamrudisha nyuma. Ivy yeye ni kuchomoka, ni kwenda kishapanda ya Dubai, aende ya UK, bas. Such a beautiful girl. All of them are nice, even this other girl. Huyu mwenye ako na watoto. Wote werevu sana. Ile kitu ilinifurahisha, at least walikuja wakasema, sasa wacha tupendane. Wacha tueleane sababu tumechezwa, two of us, na kuko na line nyingine mure. See you on my next one. I love you so much.